Tunaendelea baada ya tumeshafanya payment kwenye kulingana na liquidation, kama unavyoona, kama unaona kwamba hapa ni liquidation imelipwa partially, kwamba tumelipa tumelipa nusu, tumelipa kiasi. Sasa labda nifungue hapa tuone, twende moja kwa moja. Sasa nimeshafanya malipo, baada ya kwamba nimefanya malipo kwa ajili ya vifaa vyangu, filter zangu 230 ambazo nimelipia kwa kila filter shilingi 15,000, inabidi sasa nifanye ni receive hizo bidhaa, good receive. Baada ya kuingia kwenye receive hizo good receives, moja kwa moja ni supplier ni yule yule Sino, lakini sasa nataka nichague store ambayo nataka nipokee mzigo. Kwa hiyo nitachagua main store, kama unavyoona destination store ambayo nitakiwa nipokee huo mzigo. Baada ya kwamba nitapokea huo mzigo, nikikamilisha kwamba filter ndio hizo filter 230 kwa ajili ya kufanya maintenance na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nina update. Nikishafanya update hapa tayari nimefanikiwa kupokea huo mzigo. Na baada ya kufanikiwa kupokea hizo filter, naweza nikaingia pia hata kwenye mizigo mingine, sawa? Mizigo mingine ambao ni mzigo wa kwenye hiyo ambao ni mzigo wa electrical poles. Naona hizi electrical poles, kwa sababu tayari nilifanya malipo ya hii requisition. Kwanza sikufanya malipo. Nilifanya malipo pashale. Kwa naweza nikalipa nikamaliza yote, lakini kwa sababu nilifanya advance payment ambao kama unaona hapa tayari nililipa milioni 4, lakini nimebakia na balance ya milioni 6. Kwa ngoja niingie kwenye good receives, na the same way hizi bidhaa zitaenda kwenye destination store tuseme, kwa sababu nimechagua ni main store, kwa zitakuwa ni ama hata naweza nikaamua nipeleke Kibaha store. Naona naamua ziende Kibaha store. Hizi electrical poles 100 ziende Kibaha store. Kwa na update ziende Kibaha store. Sasa fuatilia kwa makini hapa, kwa sababu tunaenda kwenye report. Naona tunaenda kwenye report. Kwa fuatilia kwa makini. Kwa tunaenda kwenye report. Unaona hapa tayari nimelipa milioni 4, imebaki milioni 6 kwa ajili ya hizi electrical poles. Sasa hebu angalia kwenye ripoti hapa. Kwenye ripoti utaona kabisa store balance yetu kwenye main store. Utaona kwamba main store ya kwenye filter ni kwamba kwenye main store ukiangalia store balance main store, kama unavyoona hapa, store inaonyesha kiasi cha balance ambacho cha store report inaonyesha. Okay, kinachofuata hapo sasa ni item, manake ni material movement. Baada kutoka kwenye requisition tunaingia material movement. Labda nataka nianzishe new movement kutoka, tukafanya assumption kwamba source labda itoke tunasema labda itoke tunaweza kikaa imetoka main store, alafu tunapeleka labda Kibaha store. Quantity labda tufanye ni 10, sawa? 10. Alafu my item tunaohamisha tunahamisha ni filter, sawa? Kwa tukishahamisha filter, naona utaangalia hapa kuna balance. Kwanza tuangalie balance za hapa, tuangalie moja kwa moja kuna balance main store filter ziko 1,000. Alafu kwa ninataka tuone mpangilio jinsi ulivyo, ili tuweze kuona picha vizuri. Okay, tuendelee pale tulipokuwa tumeishia, ambapo ilikuwa ni item movement, ambapo kama unakumbuka nimesema kwamba tunachagua item, labda tumechagua ni filter kutoka main store, alafu tunayapeleka labda Kibaha store.
alafu tunachagua ni filter 10. Unaona? Tukishachagua filter 10 tuna save hapo. Baada ya kusave subirie update, sawa? Tayari tume transfer filter. Unaona? Kutoka main store kwenda kibaa. Unaweza kuona mwenyewe kwamba inaonyesha report kutoka original store imehamishwa mpaka kwenye nani, ime moved quantity imeingia kwenye nani, kwenye imeingia kibaa store. So that is the report inaonyesha. Na hata ukitaka kuona balance unakunaona kwamba kuna changes ambazo utakuta kwamba zinabadilika baada ya kufanya hayo yote. Tuendelee kwenye movement hapo. Tuendelee kwenye movement uone namna inavyofanya kazi zaidi na zaidi. Naweza nikaamua labda pia nifanye movement labda ya electrical poles kutoka kwa nani, laise kutoka main store nikapeleka labda Kibaigwa store, na nikaamua kuchagua labda electrical poles mia mbili. Utaona kwamba kuna kutokea changes. Unaona sasa nikiexceed amount ya kutoka kwenye electrical poles zilizopo, amount inaleta ubishi. So system inakataa kama umeweka. Kwa hiyo tutest tena amount nyingine. Tupeleke kule Kibaigwa. Tutest electrical poles labda 50. Je, ziko electrical poles ziko ngapi labda? Tusione electrical poles ziko ngapi. Okay. Bado tume exceed kwa electrical poles kwenye main balance, kwa tuone main store ina electrical poles ngapi. Unaona main store ina electrical poles. Kwa hiyo basi tufanye hivi, electrical poles kutoka Kibiti tuhamishie Kibaha. Ngoja tuangalie namna inavyofanya kazi. Tunafanya kazi item movement kutoka Kibiti. Kwa tunahamisha electrical poles kutoka Kibiti, electrical poles kutoka Kibiti tunahamishia labda na store ya Kibaha. Tunachukua electrical pole 50. Je, itakubali ama itakubali? Aha. Tuone inavyofunguka. Okay, imekubali. Kwa hiyo naona tayari, naona electrical poles kutoka Kibiti kupeleka Kibaha tumehamisha kwa sababu zilikuwepo. Na hapa aliyekuwa anafanya ni mtu ambaye lazima main admin aweze kuconfirm. Naona lazima confirm. Kwa lazima hii kitu chochote anachokifanya lazima kiwe confirmed. Kwa lazima iwe confirmed. Kwa lazima yani ni uweze kufanya chochote bila confirmation kutoka kwa mkubwa ambaye lese mimi ndio main admin ambaye natakiwa kufanya confirmation kwa ajili ya hiyo hapo. Nitaonyesha namna inavyo confirm hapo. Okay, nitaonyesha namna inavyo confirm. Tuone tuendelee. Okay. Sasa kama unavyoona tumeshafanya transfer ya kutoka electrical store kutoka Kibiti kwenda Kibaha. Tumehamisha 50 kwa kama unavyoona. Lakini hazijafanya confirmation, haijawa confirmed. The same thing tumehamisha kutoka filter kutoka main store kupeleka Kibaha store. Lakini haijawa confirmed. Kwa mimi na nikiwa kama main admin ambaye tuseme mimi ndo mkurugenzi, tuseme ambaye na confirm kwamba hii ihamishwe, naweza nika confirm hapa. Kwa hapo utaona kwamba ina confirm. Unaona? Kwa hiyo nikishafanya confirmation nitakuja tena baada ya kufilter, pia naweza nikafanya confirmation. Baada ya kuconfirm tayari utaona hata ripoti huku inabadilika. Ripoti ya store balance inabadilika. Store balance inabadilika. Kibaha mwanzoni haikuwepo kabisa, tayari Kibaha imekuwa na nani, na electrical poles 50 na nini, costo inabadilika. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba store hizi, hii report inaonyesha store, na naweza nikatoa report by store, let's say ni store, nikaangalia kuona report by store kwamba store ngapi ina kiasi gani cha materials.
lakini pia ninaweza nikaonyesha store by items, na labda ni store by items nikaojua items ngapi, labda ziko store ipi, labda kulingana na hapa. Lakini the same thing naweza nikaona item movement, naweza nikaona item movement kwamba item ime move kutoka wapi kutokwenda sehemu gani. Naweza nika track movement ya item zangu zote, naweza nikaangalia item movement by store, item movement by store, kwa hiyo nitaona zote. Lakini naweza nikaona geti nikapata ripoti ya destination store, like destination ambako nimeona nikaona ripoti, naweza nikaproduce ripoti by items. Kwa hiyo yote inaweza nikavifanya yote. Labda nikataka ripoti by item, labda ni filter peke yake, naona labda kwa store, naona ikaweza kunionyesha, na naweza hadi nikachagua hadi date za namna ninavyotaka ifanye. Kwa yote hivi naweza vikafanyika hadi date. Mfano mimi naweza nikaona date ya filters iko ngapi, filters iko ngapi kwenye store gani, naona naweza nikaona hivi vitu vyote kwa kupitia ripoti. Ripoti inaonyesha vitu vyote hadi item issue, tuta discuss kiundani hapa namna inavyofanya kazi. Baada ya hapo sasa tuende jambo lingine, bado hatujamaliza, ambayo baada ya kuingia item movement tuingie kwenye material issue. Okay, material issue ni kwa ajili ya ku issue material kwa ajili ya project fulani, kwa ajili ya client fulani. Na hii sasa ni pale ambapo unataka upeleke field, yani kwamba field. Ndio maana hapa utaona kuna field staff. Field staff ni wale wafanyakazi ambao wako field. Alafu hapa kuna wafanyakazi tunaita managerial staff, wale ambao ndo wanaosimamia wale wa field staff. Sasa kwa sababu hii ni sehemu muhimu ya tunaoingia ya upande wa material issue, ni muhimu kwanza uwe na umeshakusanya, umekuwa na field staff ambao wana handle project yako. Kwa mfano kama hapa na nimekusaidia kutengeneza, unaweza ukatengeneza ukaongeza idadi ya field staff, wale wafanyakazi ambao wako field, yani field manager wanao handle project wakiwa kwenye field. Unaona, whether wanaweza kawa ni remote, it doesn't matter, wanaweza kawa umewaajiri kwa temporary, ama vyovyote vile utakavyokuwa umewaajiri. Sasa twende kwenye hiyo au hiyo sehemu sasa ambayo inagusia material issue. Material issue ndo ni muhimu kutaja project. Sasa hapa kuna tool ambayo tumekutengenezea ya project. Unaweza ukatengeneza paka project kabisa. Alafu ukitengeneza project na ukaweza kuonyesha hadi project hii ni kwa ajili ya client gani, na unataka upeleke nini, na labda ni unataka labda ni quantity kwa ajili ya nini, labda ni kwa ajili ya maintenance. Unaweza kukuta mtu wa field anahitaji material kwa ajili ya kufanya maintenance, anahitaji labda anahitaji filter kadhaa kwa ajili ya kufanya maintenance labda ya nani fulani, lakini ni kwa ajili ya mradi fulani ambao mnaufanyia, mnausimamia. Kwa hiyo tumekutengenezea tool ya project. Unaweza kutengeneza project hapa, unaweza kutengeneza project kwa sababu sasa hivi tumetengeneza tayari project na client ni Usenet. Kwa hiyo tumekutengeneza project name inaitwa SGR, na uzuri unaweza kutengeneza project kama hapa. Project zinajionyesha kwamba project yako, value ya project imeanza lini na nini, na kila kitu unaonyesha project zote za kwako mpaka value ya project, costing na kadhalika. Sasa kwa sababu tayari nimesha kutengenezea project, ngoja twende moja kwa moja kwenye material issue. Kwa material issue ni kwamba tayari tunataka to issue new good issue, na labda ni project ya SGR na client, labda tunaweza kusema nani na client tufanye ni Usenet. Naona client ni Usenet, the same Usenet. Labda tunahitaji ni material, tuseme 50 material 50, ambao material yenyewe 50 tunaotaka ni labda ni filter. Naona ni filter. Hizi filters zinatoka wapi? Hizi filter, tukumbuke store gani ambayo ina filter, tukumbuke kwa sababu kwenye nani system itakataa yenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuonyesha kama filter zipo. Kwa hiyo utaona system inakataa. Labda tupunguze kidogo paka filter 30. Unaona? Na tunachagua labda equipment ambayo labda ni, let's say hizi filter ni kwa ajili ya kufanya maintenance kwenye equipment fulani.
Kwa hiyo tunachagua hapo. Kwa hiyo tukishachagua zinatoka store ya Kibiti. Unaona? Na anaye receive labda tumeshamuingiza anaitwa Aderadi. Huyu ndo tuseme ndo field manager ambaye ndo anaenda field. Kwa hiyo tuna save. Naweza nikaattach document yoyote hapa kwa ajili ya kusupport huku tunayempelekea mzigo wa material kwa ajili ya management. Mind you, kama hizi material hazipo, system itagoma. Ngoja tu save tuone. Okay. Store does not exist. Store item I exist. Ngoja tuende. Nataka niende kwenye ripoti. Labda kwenye ripoti ili tuweze kuona. Ripoti, balance, reporting. Ngoja tuone. Unaona hapa Kibiti haina filter. Okay, main store ndo yenye filter. Kwa hiyo sisi tuende tukatengeneze. Umeona system inavyofanya ni kwamba kama material hazipo inakataa. Unaona? Kwa kama inaonyesha kwamba material hazipo, system inakataa. Basi mimi ninachotaka kukifanya sasa hivi nafanya good issue hapa. La client ni yule yule, Ujusnet, lakini material ninayohitaji ni tuseme ni material 100 ni ambazo ni filter kwa ajili ya ninachagua ni filter. Hizi filter zinatoka kwenye main store. Unakumbuka main store ndo yenye ina filter za kutosha. Na anaye ambaye ni field manager anaye handle huu mradi tunamtumia hizo filter 100 ni Adelaide. Kwa tunaingiza hapa kwenye mfumo. Kisha ingiza hapa tayari tuna save. Hii lazima ikubali kwa sababu nani zipo. Unaona? Tayari okay. Yes, tayari. Unaona? Tayari tumemtumia Adelaide filter. Tumetoa kutoka kwenye main store tumemtumia filter 100. So unaona namna inavyofanya kazi. Kwa hiyo sasa kama unavyoona tume Adelaide ndo to client wetu ni Ujusnet, tumechukua filter 100 kutoka main store. Na hata tunaweza tukaangalia ripoti, tukaangalia item history ya items, tukaangalia zimetumwa wapi, zimepelekwa kwa nani. Unaona item electric poles moved to specified store, item kadhaa zimetolewa kutoka sehemu gani, labda sent project main store imechukua item 100 ambazo ni zile filter tumemtumia Adelaide. Ripoti yote inaonyesha nani, unaweza kalani ripoti, by store. Unaona ikaonyesha, na unaweza kalani ripoti by items na pia ikawa inaonyesha. Lakini sasa tunakuja upande wa kwa hiyo tunaweza tukalani ripoti mbalimbali kwenye mfumo. Tukaangalia tukatrace store balance ni kiasi gani. Unaweza tukajua store balance location ni kiasi gani, nikajua ripoti, labda ripoti by items nikajua, nikalani ripoti nikajua zote ziko kiasi gani, ziko wapi na nini. Nani ana nini na nani ana nini. Na naweza nikajua item history koje, nikajua zote, nikalani ripoti mpaka tarehe, siku kadhaa zilizopita, nikajua miezi kadhaa iliyopita, vyote nikaweza kuproduce hiyo ripoti. Lakini naweza nikaangalia projects mbalimbali ambazo tayari tumeshakuwa engaged na wateja gani ambao tumeengage kwenye project zetu, nikaona project ambazo tunazihandle. Alafu naweza nikaangalia purchase report zote, purchase report nani amerequest na nani, naona naweza nikajua kwamba supplier ni nani ambao tunawahandle, ni tarehe ngapi, due date ni lini, request by whom, nikaona approved by whom, request amount ni kiasi gani, paid amount kiasi gani, balance ni kiasi gani. Hizi zote ni ripoti, naweza nikaangalia labda zilizo expire draft zote, nikaangalia ripoti date zote 7 days ago nikaproduce hizo ripoti. Naweza nikaangalia purchase report, nikaendelea purchase by supplier, zote hivyo naweza nikaangalia nikaproduce report. Hiyo itakuwa ni rahisi mimi kutrack material, kutrack stores, kutrack performance, kutrack nani na nani anahusika na nini. Na hata ni ngumu sana mtu kuniibia kwa namna ambavyo mimi nakuwa nimegawa majukumu yangu. Kwa kama unavyoona hizi ni ripoti zote na hii ni mifumo, ni item zote ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kusimamia mpaka kuproduce ripoti na kadhalika.
huu mfumo umetengenezwa unaweza ukawa integrated kwa ukafanywa integration, na hata kama uwe kwenye manufacturing au kwenye construction tunaweza kuintegrate na ukautumia na ikatumika kuhandle vitu vyote. So hii ni kwa kifupi tu na hizi ni basic. Karibu sana Emma, karibu sana kama unahitaji mfumo huu upo tayari na ukahitaji labda uwe tailor made kutengenezwa kulingana na mahitaji yako, karibu Emma tuweze kufanya mapinduzi na kuweza kuautomate your core business process. Asante.